Mwalimu mkuu mtawa Anastasia, mtawa Jane, mwenyekiti wa kamati ama bodi ya shule Bwana Arika, Father Andrew Ndune, walimu, wazazi, wanafunzi wa jumuiya hii ya Loreto, hamjambo. Nimesikia maneno mengi mazuri, matamu, maneno mateule. Maneno mateule, maneno matamu, maneno ya kuvutia. Anasema mfawidhi wa sherehe, hata waimbaji wanaimba kwa lahani tanusi. Mwalimu mule anasema, yani hao watoto wakiimba, tangu na mimi naingia kwenye lango pale, wanaimba kwa lahani tanusi. Maneno matamu yanaweza kumtoa nyoka pangoni. Nimesikia maneno matamu sana sana, maneno mateule. Na kwa hiyo wakati muda wangu unapofika kuzungumza, mpaka wasiwasi unaniingia. Nitayaita maneno vipi yaitike, yaje, niseme kwa watu ambao wenyewe wanasema maneno mateule, maneno matamu. Na mtawa Jane amenipa kibarua kigumu sana sana, ambacho sijawahi kufanya katika maisha yangu. Amesema huyu siwezi kumtambulisha, ajitambulishe mwenyewe. Hilo siku zote linanishinda, hilo linanishinda. Labda niseme kauli moja kujihusu mimi, ni mtoto wa mwalimu. Mwalimu mpo? Mimi ni mtoto wenu. Mimi ni mtoto wa mwalimu. Nafikiri hilo linatosha. Mengine tunaachia Mungu. Alafu kwa sababu naona mtu akija hapa na amusha watu wake, nimemwona Arika amekuja hapa kaamusha watu wanaohusika naye katika mambo mbalimbali, na rafiki wake mmoja wa karibu sana kaamusha. Na mimi bora nadhani nitafute mtu wa kuamsha hapa. Yupo wapi Farida alionipa ua nilipoingia pale? Yeye na wewe. Wapi Farida? Wanafunzi wa chekechea Farida. Huyo ni rafiki yangu na nataka nimtambue. Farida yuko wapi? Ah, basi huyo ni rafiki yangu. Nataka nimtambue. Na yupo mwingine jina limenitoka, kanivisha ili koja la maua. Mtu mwema sana. Nafika tu ananivisha koja. Unaona katika umati huu hakuna mtu mwingine amevaa koja, mimi tu. Wanafunzi wema sana hawa. Na kuna Jedida. Wapi Jedida? Jedida, nafikiri huyo ninapaswa kumtambua. Wapi Jedida? Angesimama popote alipo, apunge mkono hivi. Jedida? Jedida. Huyo namfahamu huyo sana. Huyo tuna historia naye huyo. Huyo ni mtoto wa mjomba. Hata yeye alikuwa Kakamega, alikwenda kuimba huko, shindana huko. Nafuata, yeye umefanya nini? Miaka mitatu iliyopita, nilikuwa katika shule ya Loreto Convent Matunda kuhamasisha vijana. Historia yangu na Loreto ndefu zaidi. Kwetu kazaliwa dada mmoja tu, tuna dada mmoja, mingine yote ni madume tu. Na yeye alipofanya mtihani wa darasa la saba, alishinda mtihani, akaitwa katika shule ya Loreto Convent Matunda. Kwa hiyo tuna mtu anasomea katika mfumo huu wa Loreto. Hivi sasa anafundisha katika chuo kikuu Uingereza.
Kwa na historia, na historia narudi. Na nimefurahi sana kufika katika hafla hii. Ile hafla hii ni hafla ya watu wenye furaha. Naona watu wanavyotabasamu. Na hata wale watoto wachekechea walipokuwa naimba, wanaimba, wengine meno yamedondoka lakini wamefurahi sana. Mtoto akauliza, "Na meno yalienda wapi?" Alafu nikakumbuka hata mimi nilipokuwa hiko meno yalikuwa yanadondoka dondoka. Na jino linalegea linaanguka. Hata mimi nilipo huko. Wasipouliza hilo swali. Na walikuwa wameketi kwenye lile hema. Nilimuuliza mtawa Anastasia, nikauliza, au mbona sare zao ni tofauti? Nikamuuliza, mbona wale wamevaa sare nyekundu? Walikuwa pale mwanzoni walikuwa wamevaa sare nyekundu wao peke yao walikuwa pale. Nikamuuliza, hawa ni wa shule hii ama ni shule jirani? Akanambia ni wa shule hii. Wakaja hapa. Na wakija hapa maneno matamu, maneno mateule yakaanza kutoka. Eh? Ukiniona mimi hapa nataka kuwa polisi kuma. Maneno mateule, maneno matamu. Sasa hapa, mara mwingine anasema nataka kuwa, ukiniona mimi hapa nataka kuwa daktari. Ukiniona mimi hapa nataka kuwa mwalimu. Ukiniona mimi hapa nataka kuwa engineer. Wale si wenzetu mwalimu. Wale si wenzetu. Wao si sehemu ya shule hii. Wale ni madokta, wale ni walimu. Polisi umani. Si wenzetu. Na huko nilikotoka kabla ya kuja hapa. Tumefungiwa. Wiki nzima tumefungiwa. Kwenye chumba tunajadili maneno, tunagombana kuhusu maneno, tunatunga kamusi ya Kiswahili. Maneno. Na watu hawacheki kama mnavyocheka nyie. Watu hawa na furaha. Ni kazi ngumu. Tunagombania maneno. Kwa mfano yule Faith anafanya kwa Faith. Amesema kwamba yeye mwili wake mnono. Sasa huko tuko tunajadili, je, mwanadamu anaweza kuwa mnono ama anakuwa mnene? Tunajadili mambo kama haya. Na watu wanakasirika kabisa katika mjadala wetu, lakini yaona watu wa furaha. Wanafurahi kwamba nimetoroka huko nilikokuwa. Nilikuwa naibasha tumefungiwa huko. Naja hapa kwa watu wa furaha. Na ukiniona hapa hata mimi nitakuwa police woman. Wajua, Father Nune ndiye aliyesema kama mtoto anapiga pia kelele hivi, anapiga kelele darasani, yule msaidie awe mtangazaji wa mpira. Ami nikakumbuka huu mtangazaji ulivyonijia, huwezi kuamini. Mimi sikutaka kuwa mtangazaji kwanza. Nilitaka kuwa askari wa polisi. Hilo nilotamani katika maisha yangu. Nivae sare ya polisi, nipewe bunduki, nitembee kwa mikongo. Nikusimamisha watu na kuuliza wapi kitambulisho, wapi death certificate. Nilitamani hivi. Kabla ya kwenda shule. Alafu nikaanza kusikiza radio. Manake baba alinunua radio. Yeye alikuwa mwalimu, baba. Alikuwa ndio mtu wa kwanza. Nasikia nyie mkienda Kakamega Kisumu mnapanda ndege. Baba alikuwa mtu wa kwanza kununua radio kwetu kijijini. Akanunua radio. Sasa majirani wakija kwetu kusikiza radio baba. Na kula chakula cha mama. Majirani wanakuja wanasikiliza matangazo ya mpira, wanasikiliza taarifa ya habari, wanasikiliza matangazo ya vifo. Hayo ndio walipenda zaidi.
walipenda sana matangazo ya vifo. Wanasikiza radio baba, wanakula chakula cha mama. Kwa hiyo nikamuuliza mama, mama, unajua nimemwambia mwanzo nataka niwe askari wa polisi. Nikamwambia mama, hebu niambie vizuri, niambie mama, niambie. Hawa watu wanaozungumza ndani ya radio lazima wawe ni watu wadogo sana hawa. Lazima hawa wanaozungumza ndani ya radio na walikuwepo watu Lenade Mambo Mbotela, Salim Juma, Salim Muhammad, Juma Juguna, Muhammad Juma Juguna, walikuwepo Gladys Erude, walikuwepo Elizabeth Obege, Khadija Ali, wanazungumza. Na katika idhaa nyingine ambazo baba alikuwa na NASA, walikuwa watu wanaitwa kama Salim Mbonde na Serandumba, majina kama hayo. Na Mlungalawa wanatangaza. Namwambia mama, hawa watu lazima wawe watu wadogo sana hawa. Mama kaniuliza kwa nini? Nikamwambia radio ni ndogo mama, angalia. Radio ndogo na hawa watu wako ndani. Wako ndani. Na siku hizo tulikuwa hatujaletewa msamiati wa ndani. Tulikuwa hujafika. Mimi nilisema ndani tu. Nikamwambia mama, sikiza mama, nabadilisha, sitaki kuwa askari wa polisi sasa. Nikamwambia mama, nataka niwe mtu mdogo ni wapo mtu mkubwa. Yaani nikikua nikawa mkubwa, nataka niwe mdogo kama hawa. Ili niwe mtangazaji wa radio, nitoshe ndani ya radio, maana radio ndogo, lazima niwe mdogo hata nikiwa mkubwa. Kwa hiyo natamani kwamba hata katika hafla hii, watoto wadogo, watoto wa chekechea, hata darasa la kwanza hawajaanza, tayari wanaanza kutazama mbele kule waendako. Nini watakacho kufanya baadaye katika maisha yao? Yaani kumbe kwenda shule ni kuangalia mbele, si kuangalia hapa. Unapokwenda shule hutazami Loreto Convent Mombasa, unatazama miaka 20, miaka 30 kule mbele, miaka 20 kule mbele unaangalia. Na ndipo walivyofanya wenzetu hapa waliposema, ukiniona hapa unaona rubani, ukiniona hapa unaona mhandisi engineer. Kuna furahi sana kutangamana nanyi wenzetu ambao si wenzetu, maanake malengo yao yanalenga juu, wanalenga juu, sio? Kwa hiyo nataka nizungumze kwa awamu maneno, ingawa maneno yangu si maneno mateule. Niseme kwa awamu, labda niseme tu kwamba kwanza, when I grow up, nataka niwe kama Hamisi Mwangaza. When I grow up. Umemsikia na Mughani Mashahiri? When I grow up, nataka niwe kama yeye. Na when I grow up, nataka niwe kama Bwana Lule. Yaani, nimemsikiza Bwana Lule, kile Kiswahili kinachomtoka, kasema, when I grow up, nataka niwe kama yeye. Kwa hiyo maneno, manake tangu asubuhi nasikia maneno. Ingawa mwingine ametuambia, wacha maneno, weka muziki. Umemsikia wewe? Katika wale walioimba hakuna aliyosema tamko kama hilo, lakini kuna Mtanzania anaimba, anaitwa Darasa, anasema, wacha maneno, weka muziki. Hatuwezi kuacha maneno sisi, hatuwezi kuacha maneno, hata kama si maneno mateule. Hatuwezi kuacha maneno. Mbona yeye anasema wacha maneno na anaimba kwa kutumia maneno? Bali hatuwezi kuacha maneno. Na ni maneno ndio ambayo tunaambiwa hapa. Hata wale watoto wanaposema, ukiniona mimi hapa nitataka kuwa daktari. Ni maneno, maneno ni muhimu. Ndio maana katika hafla kama hii ni wakati wa kuhimizana, kuhamasishana, kushajiishana. Watoto, yani wanafunzi, walimu, wasimamizi wa shule,
wazazi kuhimizana. Kwa nataka nitumie muda uliosalia kukushajiisheni, kukupeni moyo, kukuhimizeni. Na nitaanza na nyie wanafunzi. Ingawa mnakuwa si wenzetu, kwa sababu malengo yenu mnalenga juu sana nyie. Tuanze nanyi. Wanafunzi, je, unathamini jasho wanalolitoa wazazi wako kuhakikisha kwamba unakuja kusoma katika shule kama hii, shule ambayo ni kama safina katika eneo zima la Mombasa? Yaani wanajikusuru, wanatoa jasho wazazi wako kuhakikisha kwamba unapata elimu nzuri katika shule nzuri ya walimu wazuri kama hawa. Je, unathamini hilo? Unawashukuru wazazi wako kwa hilo? Walokwenda Kakamega juzi nimeuliza, walokwenda kuimba wamekwenda kwa SGR. SGR ambayo mtawajeni amekuja nayo. Wao usafiri wa juu. Wazazi wenu, washukuru sana. Kwa hiyo kwa sasa nataka wanafunzi wote wawapigie wazazi wao makofi kwa juhudi zao za kuwekea mustakabali mwema. Hii shule kubwa. Yaani unasoma shule ambayo ina umri wake karibu unafika miaka 100, miaka 100 ya uzoefu na ubora na mafanikio. Unasoma shule nzuri sana. Wasimamie wazazi wako. Wasikize wazazi wako. Na kama wazazi wako wanaweza kukuwezesha wewe upanda ndege, wanasema sikuizi usilalie masikio. Tumia fursa yako katika shule hii kupata uwezo wako mwenyewe wa kupanda ndege. Usiseme maadamu baba mama anaweza kanilipia nauli ya ndege sasa ataendelea kukulipia daima. Hapana. Huu ndio wakati wako kwa msingi wa kujitegemea, kujitegemea. Hatutaki sisi kwa taifa la wategemezi, watu wanaoengwa na kudegezwa mpaka wana mtu anafikisha miaka 40 baada ya kutegemea mama na baba. Haiwezekani. Kwa hiyo wakati wako kutafakari juu ya hayo. Naendelea kutazama mbele. Miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Angalie kule mbele huko. Siku zote angalia mbele, usiangalie hapa, usiangalie sasa, angalia mbele. Ndio wito natoa kwa nyie vijana. Wathamini wazazi wenu. Wathamini walimu wenu. Walimu wenu wanawapenda sana. Wathamini. Washukuru walimu wenu. Wanaojikusuru kuhakikisha kwamba elimu unayopata hapa ni elimu, si elimu ya akili tu, lakini vile vile ni elimu ya maadili. Wasikizeni walimu wenu. Huko ndiko kuhimizana, ambapo mimi nasema tunapaswa kuhimizana katika hafla kama hii ya utoaji zawadi. Waheshimu wazazi wako, waheshimu walimu wako. Aya. Sasa wanafunzi mnaweza kulala usingizi. Nataka kusema na wazazi wenu. Mna ruksa. Mnaweza mkalala au mnaweza kusikiliza. Maana kesho labda wewe utakuwa mzazi pia, sio? Unaweza kusikiliza vile vile. Mara kesho unaweza ukawa mzazi. Wazazi, hongera sana kwa kazi yenu ya kuwa andalia mustakabali mwema watoto wenu.
na kuwaleta katika shule kama hii. Labda nirejelee hoja aliyoitoa Father Ndune, Henry Ndune, alisema msiwadekeze sana, msiwaenge sana watoto wenu. Na msiwapuuze. Msiwapuuze watoto wenu. Mtu anaweza kusema ana kazi nyingi. Hakuna kazi, hakuna kazi kuliko huyo mwanao. Hakuna. Wewe unaweza kuwa district commissioner, unaweza kuwa county commissioner, lakini hiyo kazi si muhimu kama kazi ya uzazi ya kwa wewe ndio mama au baba yule mtoto. Labda unasema hapana, biashara. Hakuna biashara bora. Mtoto wako ndio biashara yako ya kwanza. Mzazi usimtelekeze mwanao, usimtelekeze bintio. Kazi yako ya kwanza kabisa ni hiyo ya kuwa mzazi kwa mwanao. Hiyo ni kazi ya kwanza. Biashara yako kuu ni hiyo biashara ya kumulinda yule mtoto, kumuelekeza katika ulimwengu wenye mawimbi. Bahari tesi wanasema washairi. Hata kama unasoma parallel jioni. Watu wanakwenda wanasoma, wanaacha watoto wanaleana wenyewe. Watoto wanaleana wenyewe. Usipuze jukumu lako la kuwa mzazi. Kana mwanao, msikilize mwanao, mwelekeze ulimwengu mbaya au ulimwengu mzuri vile vile. Una mambo mazuri vile vile. Kama ungekuwa mbaya tu tusingekuwa hapa tunashauriana, tunacheka, tunaimba. Hapana. Ulimwengu mbaya, mbaya kabisa. Lakini ulimwengu vile vile ni mzuri, mzuri kabisa. Kana mwanao. Akina baba, hizi kazi wanazopewa shule, umewahi kutazama? Akina baba, ili nasema kama baba, ye akina baba, mnaona zile kazi wanazopewa, historia, Kiingereza, Kiswahili, ye mnaona kazi ambazo watoto hawa wanapewa shuleni, mnahakikisha wamefanya zile kazi nyumbani? Ponga ama umeache akina mama peke yao? Kwa hiyo ni la kufikiria. Mwisho kwa uzazi. Hii leo ni siku ya utoaji tuzo, utoaji zawadi kwa wanafunzi waliobobea katika fani mbalimbali, si michezo, si uigizaji, si masuala ya masomo. Utasikiaje moyoni kama mwanao hakupata chochote leo? Hii ni siku ya utoaji zawadi. Umekwenda nyumbani na binti yako hakupewa zawadi leo, hakushinda katika somo la fizika, la sayansi ama Kiswahili au hisabati, hesabu, hakushinda mwanao. Unaisije? Unasikia kama maini yanateketeka? Utamlinganisha na wengine. Utamwambia mbona wewe hukushinda kama Farida alishinda, wewe hukushinda. Usiubalikanishe mwanao na mwingine. Watu wanafanya mambo kadiri ya uwezo wao. Na usimkatie tamaa mwanao. Usimkatie tamaa. Useme huyu si chochote, si lolote. Huyu hafui dafu hata vibaya vibaya. Usimkatie tamaa mwanao. Acha nikupe kisa cha kwangu. Ilipokuwa darasa la pili, muhula wa kwanza, siku kama ya leo ya kufunga shule, tunapewa ripoti, sijui kusoma. Napewa ripoti yangu, sijui nimekuwa na magapi, mpaka alipotokea yule binti jirani yetu akasema, leta nione ripoti yako, umekuwa na magapi. Na alipoangalia ripoti yangu, nilimpa.
akaanza kucheka. Akaanza kucheka. Uko kwetu na kutokea kuna kauli inaitwa msiembe. Kwa hiyo alichonambia, amesema kume wewe ndio umekuwa msiembe. Wewe umekuwa msiembe. Sasa Waswahili watasema wewe ndio umevutamkia. Nilikuwa aliniambia mimi sikujua. Aliniambia alipoangalia ripoti yangu nilikuwa nambari 72. Wanafunzi 72. Nambari 72 kwa wanafunzi 72. Darasa ni la pili, muhula la kwanza, nakumbuka mpaka leo. Sasa ndo wasiwasi ukaniingia. Na wasiwasi unaniingia, mimi najua nilikuwa nimeshinda katika somo moja. Watu wengi hawajui kwamba uchora mimi mchoraji mzuri. Katika uchoraji nilikuwa nimepewa zaidi ya alama 100. Yaani mwalimu aliona picha niliyochora akanipa 105. Lakini 105 haikunisaidia, maana huko sukari nyingi. Sasa ni bado nitaendaje? Baba atasema nini? Ndugu zangu watasema nini? Basi nikapiga moyo kwani nikasema potelea mbali, nenda nyumbani tu. Siwezi kupanda mti. Siwezi kujitosa kwenye bwawa. Nitakwenda nyumbani tu. Nilimpata mama. Amepika chamcha. Nikampa ripoti, sikuogopa. Lakini nina wasiwasi. Nilimpa nikasema potelea mbali. Kama ananiua niue. Mama kanambia, najua utafanya vizuri zaidi wakati ujao. Mzazi upo? Mzazi upo? Mama aliniambia najua utafanya vizuri zaidi wakati ujao. Hakunikatia tamaa, hakusema mimi sifui dafu vibaya. Na nimekuwa nambari 72 kwa wanafunzi 72. Marehemu mama leo naitwa profesa, kama angekuwa pange fry. Muhula wa pili nilichupa. Muhula wa pili niliporudi shuleni nilichupa toka 72 mpaka 21. Mama alivyoitikia hakunidunisha, hakunidhalilisha, hakunibeza, hakunidharau kwa sababu nimekuwa wa mwisho darasani. Nimekokota nanga darasani. Kwa hiyo wewe ovyo, mtoto ovyo. Mbona wewe si kama kaka yako? Na kaka alikuwa amekuwa namba 7 darasani. Na yuko kaka mwingine alikuwa amekuwa namba 1. Hakusema mbona wewe hujawa kama huyu? Na hivyo ndivyo alivyokuwa baba vile vile. Kwa mzazi, mwanao anatoka hapa leo. Leo anatoka hapa mwanao hana zawadi. Usimkejeli. Usimkejeli. Useme wewe si kama fulani, mbona hukupata kitu hilo usifanye. Wazazi yawatosha hayo, sio? Haya. Walimu mpo? Sasa wazazi mnaweza mkaanza kubudget mambo ya mwaka ujao. Tunawaacha nyie. Wacha tuende kwa walimu. Walimu. Je, mnawakatia tamaa wanafunzi wenu? Mnawakatia tamaa? Wajua nilipofika darasa la 6 na kwamba ninaweza nikawa namba 6 katika darasa langu, walimu wangu walikuwa hawaamini. Lakini walikuwa wameshindwa.
walikuwa wameshindwa kuona kwamba labda kuna kuna kipaji kilichojificha katika mtu huyu. Mshaona? Walikuwa wengine wamenikatia tamaa. Bana nikifika darasa la saba na tano kutudaji. Darasa la tano nilikuwa sijui kusoma. Wangapi walifika darasa la tano na hawajui kusoma? Mimi nilifika darasa la tano sijui kusoma. Sijui kusoma darasa la tano. Yaani walimu wangu wamekaa nami kwa miaka mitano, wananifundisha sifundishiki, siwezi kujua kusoma. Wakakata tamaa, wakasema huyu ovyo. Mama alikuwa amesoma mpaka darasa la 4 na anajua kusoma. Elimu, yani kiwango cha elimu cha mamangu darasa la 4. Mimi niko darasa la 5 sijui kusoma. Mama akasema basi wewe nitakufundisha mimi mwenyewe nyumbani. Yaani mama anafaulu na alifaulu sana. Anafaulu pale ambapo walimu walishindwa. Nikajua kusoma. Na alikuwa hajui Kiingereza hata hivyo. Alikuwa ananifundisha Kiswahili. Lakini kwa kujua kusoma hicho Kiswahili nikajua Kiingereza na nikawa sasa naweza nikaelewa. Mambo yanaendelea darasani. Nikawa si zumbukuku tena. Sijui ngoma iko wapi. Mama. Kwa walimu utamwachia mzazi afanye kazi ambayo wewe unapaswa kufanya kumfundisha mwanafunzi. Na wacha niseme jambo jingine. Hivi mnapofundisha kwa malengo gani? Mnafundisha wanafunzi ili wapite mitihani? Au mnafundisha wanafunzi ili waelewe? Mnafundisha walimu, mnafundisha wanafunzi ili waelewe. Yaani afadhali umfundishe mtu aelewe. Kama anataka kutumia kwenye mtihani shauri zake, lakini umemfundisha ameelewa basi. Tatizo la kufundisha watu wanaopita mitihani hilo hilo ambalo Profesa Magoha yule anahusika na NEC, Baraza la Mtihani la Taifa, alisema tumeingia katika tanzia kitaifa ambapo tuna mawakili, tuna watu waliosomea sheria, they cannot speak English. Yaani mwanasheria ambaye yeye anapaswa kuwa na maneno mateule, maneno lugha. Leo hii hapa Kenya tuna wanasheria, tuna mawakili hawawezi kuzungumza Kiingereza, lakini walifundishwa kupita mitihani. Tragedy. Yaani kama tuna wanasheria ambao hawawezi kuzungumza Kiingereza, ni tanzia. Msiba. Kwa sababu wamefundishwa kupita mtihani. Walimu, usifundishe mtu wa kupita mtihani. Mfundishe mtu ambaye anaelewa kile unachomfundisha. Basi. Atumie kupita juu yake. Na mfundishe vile mnavyofanya. Kwa sababu nimeona ratiba hii ya leo inaonekana mnawafundisha hayo ya elimu ya dunia na elimu ya vitabu. Waendelee vivyo hivyo. Kwa maana hatimaye mtu sema shule uliyosoma ni muhimu. Ndio, ni muhimu. Ni muhimu kama umesoma Loreto Convent, unapaswa uwe na utu wa ili waelewe basi. Wafundishe waelewe. Na wafundishe wapende vitabu. Wapende vitabu. Ukawafundisha kuelewa na kupenda vitabu, hata baada ya kuhitimu wataendelea kusoma vitabu. Hakuna nchi inaendelea bila watu kusoma vitabu. Hamisi yule mshairi amesema kupenda kalamu, nilisikia kupenda kalamu. Na mimi nasema mwafundishe wapende kalamu, wapende vitabu vile vile. Wapende vitabu. Churchill ambaye alitajwa hapa
Tafadhali Nduli alikuwa anatoa kichekesho. Anasema kule Ulaya treni kama SGR, SGR ya huko Ulaya, ukiingia ndani utakuta watu wanasoma vitabu. Maanake anatoka Amsterdam anakwenda Cologne Ujerumani. Amsterdam ni Uholanzi. Anajua safari ndefu, ni muda mwingi, anabeba vitabu, anasoma vitabu. Anasoma. Yaani ule muda anautumia vizuri. Lakini mimi sijasafiri na SGR. Mtawajeni ndiye amesafiri. Lakini nafikiri ukimuuliza atakwambia watu wako pale na misimu vyao WhatsApp na Facebook. Na selfie zile za ule mchezo wa kuingiza tunaoona. Hivyo ndivyo taifa linavyoangamia. Penda vitabu. Wafundishi wapende vitabu. Na kwa hilo narudi kwa wazazi, nasema wazazi, je, wanao wamekuwa na umeshika kitabu unasoma karaha zao zako? Narudi huko tena. Unasoma kitabu kwa raha zako mzazi? Ama ulipokuwa unafanya ule mtihani wa accountancy ule CPA, ndio alikuona umeshika kitabu, ulipomaliza hujasoma tena, unaangalia Mexican soap opera. Siku zote anakuona tu wewe Mexican soap opera tu ndio kitabu unachokisoma cha pekee. Onyesheni mfano. Amina, nashukuru kwamba tumeelekezwa kule mbele kwa kile kikundi changu. Tulisema kile kikundi cha wale waliovaa sare nyekundu, wale walio tunasema si wenzetu, wamelenga juu. Tukiatimiza majukumu yetu tukiwa wanafunzi, kwa kuwatii na kuwathamini wazazi wetu na walimu wetu. Wazazi, tukiwa wazazi, si wazazi kwa jina, walimu, tukiwa walimu wanaofundisha wanafunzi kuelewa, sio kupita mtihani, tutakuwa tumetimiza malengo yetu. Itawezekana kabisa kwa yule anayesema when I grow up I want to be a police woman, atakuwa. Manake tumemwandalia mazingira ya kutimiza ndoto yake hiyo. Yule anayesema when I grow up I want to be an engineer, atakuwa. Kwa sababu tumemwandalia mazingira ya kutimiza matarajio hayo. Yule anayesema nataka kuwa mhandisi, nataka kuwa rubani, nataka kuwa dereva bodaboda, atatimiza. Kama kuna watu kama hao. Lakini anachosema ni isitoshe tu kwa daktari. Tunawaombea nyie wanafunzi, wazazi, tunawaombea wanafunzi wenu na watoto wenu, walimu, tunawaombea wawe madaktari ambao hawaombi watu waugue. Tunawaombea wanafunzi hao, tunawaombea nyie wanafunzi muwe mawakili. Mawakili, si mawakili kwa jina tu, mawakili ambao wanaweza wakazungumza Kiingereza kizuri, wanaweza wakazungumza Kiswahili kizuri kama Pierre Lumumba. Na mawakili ambao hawatawaibia wateja wao. Tunataka muwe askari wa polisi wanaume na wanawake, lakini askari wa polisi asiyechukua hongo. Tunawataka muwe walimu kama walivyosema wenzenu. Ukiniona mimi hapa nataka niwe mwalimu. Tunataka uwe mwalimu anayefundisha mtu akaelewa, sio kupita mtihani. Tunaombea na kuna mmoja alisema sijui kwa nini hatukurejelea hilo. Mmoja alisema ukiniona hapa nataka kuwa pasta. Alisema wanafunzi, alisema ukiniona mimi hivi nataka kuwa pasta.
Mtawa jeni anasema kwa miaka karibu 100 wamefundisha watu hapa, hakuna anayetaka kuwa mtawa. Sasa hapa ndio kuna mtafaruku. Ndio unaitwa mtafaruku. Maana katika jamii yetu zipo kazi ambazo tumezipa hadhi, tukasema hizi ndizo, na tunadharau kazi nyingine. Na tu wengine tumepata fursa ya kutembea katika nchi za watu, mtu kazi aifanyayo hata iwe gani anaithamini na anathaminiwa. Na sasa ili tugeuze fikra zetu, lazima tuanze kuwa na mtazamo mpya, kwamba angalau kama mtu anafanya jambo linalochangia jamii, tumuheshimu huyu. Yaani tusione kwamba mtu akiwa daktari basi amekuwa mtu, asipokuwa daktari si mtu tena. Yaani kama wewe mzazi au mwalimu, nilitaka mtoto wangu awe daktari. Mimi baba alitaka niwe engineer. Mimi nilitaka kuwa polisi, nikabadilisha, nikasema nataka kuwa mtangazaji. Na nilikuwa katika orodha ya newspapers. Kwa hiyo kazi ilikuwa rahisi kunipata. Yaani hiyo kazi ya utangazaji ilikuwa kama machozi yanapompata mlizi. Machozi yamempata mlizi, ilikuwa rahisi. Lakini je, baba alikuwa anatamaushwa na hatua yangu ya kuingia utangazaji? Alitaka niwe engineer. Baba hakunidharau kwa sababu sikuwa engineer. Kwa hiyo tusidharau wana wetu, mabinti zetu, kama watakosa kile wanachowania na kile ambacho sisi tunatamani wawe. Kama watachukua mkondo mwingine, anaanza kaamua mwanao kwamba mimi nitaka kuwa mwimbaji, naanza kuimba, kudunga dunga vidole hewani, na dunga dunga vidole, wacha maneno, weka muziki, mwache bana aimbe. Kama hivyo ndivyo wanavyotaka, swacha aimbe bana. Ama mwingine anakwenda kwenda kucheza mipira, anafanya mazoezi, ana kipaji chake, ataweza kama vile kama nyama, sio wachawe. Na katika ya mashindano ya ubingwa wa dunia wa vijana wasiozidi umri wa miaka 18, nilikuwa ninaangalia, maanake nilikuwa nimepata mwaliko wa kuja hapa katika hafla hii, nilikuwa naangalia nione kama nitaona mwanafunzi wa Loreto Convent Mombasa. Lakini sikuwaona. Lakini hamkimbii mita 200, 100, 400, 1500, hamkimbii mita 800. Nyinyi mnaogelea, mnasikia mna mkoa kubwa sana mna. Sasa hao walioandaa mashindano waliokosea. Maana kama kungekuwa na mashindano ya uogeleaji, mngekuwa mungo, sio? Sasa tunachosema, mtoto anaweza kuwa yeye kipaji chake ni katika mambo hayo. Acha atononowe kipaji chake. Usimzuie. Unataka awe engineer, unataka awe engineer. Amesema yeye atakuwa mkimbiaji. Acha kimbie. Tukifanya hayo, tutajenga jamii ambayo ina mashiko na mwamana na mafanikio makubwa. Baada ya maneno hayo, niambia hatuwezi kuacha maneno. Lakini tunakoma wakati tunapokuwa mwafaka kukoma. Hatuwezi kuacha maneno. Baada yote hayo niliyosema, kwako mwanafunzi, kwa mzazi, kwa mwalimu, baada yote hayo ambayo unaweza ukisahau, na nakupa ruhusa kusahau kila kitu nilichokisema, yakumbuke haya. Nawatakia mafanikio katika hamkani zenu mbalimbali, wanafunzi katika masomo yenu na katika mitihani. Nawatakia mafanikio makubwa. Wazazi na walimu, nawatakia kila laheri katika majukumu yenu mazito mnayoyabeba.
Na mimi nimealikwa kuja kwa mgeni, nikabishwa koja la maua ambalo si makamu yangu kulivaa. Mdogo hapa nilipo. Napenda kushukuru waandalizi wa sherehe hizi, hasa mtawa Anastasia aliyenishinikiza na akanirai na akanirai nikaraika, ndio maana nilikuja. Baraka wajibu wa Swahili usema, mtu hakatai wito, mtu hukatai tuwalo. Mimi nilikubali niloitiwa. Sikukubali wito tu, nikakubali wito na nikakubali niloitiwa. Asante kwa kumchukua mtu mnyonge na dhalili kama mimi kuja katika hafla hii na kubishwa joho. Asante sana. Alafu ukisahau kila kitu nitakusema, usisahau hili. Shukrani sana kwa kunisikiza kwa utupu. Asante, asante sana Professor Ken Walibora kwamba umekuja tukuone na tukusikilize, si jambo dogo. Hapa shuleni umesomwa sana na wanafunzi hao kwa sababu ya kuwa mwandishi. Kiswahili chote unachokisikia kutoka kwao kimetokana na wewe. Diposa, katika shukrani zote hizo, nafurahi kusema kwamba umetuhamasisha kuelewa kama vile unavyoandika titi la mama ni tamu, jingine alishahamu. Vile vile titi la mama ni tamu hata likawa la mbwa. Titi tunalizungumzia hapa ni lugha yetu ya Kiswahili. Tumemwona profesa mwenyewe, Kiswahili kinalipa. Wale ambao na mwelekeo hasi dhidi ya lugha ya Kiswahili, Profesa Ken Walibora ni mwandishi wa vitabu ambavyo sitaki kuvitaja, wengi mmevisoma na mmefanya katika mitihani ya kidato cha 4, vitabu ambavyo vina mawanda mapana katika kushughulikia mambo mengi ya kitaifa na utaifa. Asante sana Ken. Kwa sababu ya wakati na mtanisamehe sana, nataka tuingie hasa katika kilele cha siku hii ya leo ya kutuza zawadi, na ningetaka kumwomba Masi Mcharo. Masi Mcharo, siwezi kumwacha nyuma kwa sababu ya utukufu wa Kiswahili, na kwa sababu Ken yuko hapa leo, siwezi kumwacha Masi. Masi Mcharo, naona kama nikimwacha Masi Mcharo nitakuwa hasa nimetenda dhambi. Masi Mcharo, karibu.